tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa disqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambayo inaendelea, awajifanye na wale watu ambao hawana upendeleo. Raila amesema uchaguzi wa gavana kaunti ya Mombasa ni muhimu zaidi katika muungano wa Azimio na kamwe hawawezi kuthubutu kukosa kiti hicho. Kampeni tulimaliza, iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu, wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Kwa hivyo fanya hiyo kukasirika kwako sababu umeibiwa ikufanye uingie kwa kila nyumba kuambia watu wetu watokeleze wamchague Abdulswamad. Hata hivyo, Raila amesema kuwa ana imani na mahakama ya juu katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi, kuwa mahakama hiyo itampatia ushindi na hatimaye kutangazwa kuwa rais mteule. Nina hakika ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka. Kwa upande wake, mgombea wa gavana Abdulswamad Sharif Nassir amewarai wakaazi wa Mombasa kusimama naye na kumpigia kura Jumatatu. Abdulswamad amewaahidi wakaazi wa Mombasa kuwafanyia kazi na kuboresha Mombasa. Watu wa Mombasa, na waomba hii sauti ya Abdulswamad Sharif Nassir, panapo majaliwa, for the next 5 years and another 5 years to come, this will be the voice of the people's project, Abdulswamad Sharif Nassir. Wameongea baada ya kukutana na viongozi na wanaoendeleza kampeni za Abdulswamad Sharif Nassir kuteka maeneo bunge yote sita katika ukumbi wa World Water. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Frederick Kai, K24, Mombasa.